Names of jobs, part 6. Majina ya kazi, sehemu ya sita. Researcher, maana yake mchunguzi au mtafiti. Roofer, maana yake fundi wa kupaua majengo. Secretary, maana yake mhazili. Shafadi, maana yake mchunga kondoo, mwanaume au mvulana. Shafades, maana yake mchunga kondoo, mwanamke au msichana. Shop assistant, maana yake muuza duka. Singer, maana yake mwimbaji. Slater, maana yake mteua wagombea uchaguzi wanaotoka katika chama kimoja cha siasa. Social worker, maana yake mfanyakazi wa huduma za jamii. Surgeon, maana yake daktari mpasuaji. Taxi driver, maana yake dereva wa teksi. Cab driver, maana yake dereva wa teksi. Teacher, maana yake mwalimu. Thatcher, maana yake mwezekaji nyumba kwa makuti au nyasi. Tailor, maana yake mwezekaji vigae. Tour guide, maana yake mwongoza watalii. Truck driver, maana yake dereva wa lori au gari la mizigo. Undertaker, maana yake mtayarishaji maziko au mazishi. Vet, maana yake mganga wa mifugo. Vocalist, maana yake mwimbaji. Waiter, maana yake mhudumu wa hoteli au mgahawa, mwanaume. Waitress, maana yake mhudumu wa hoteli au mgahawa, mwanamke. Zoologist, maana yake mwana zoolojia. Mpenzi mtazamaji, usikose kipindi kijacho. Pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kuweka comment zako. Asante sana.